ukaiangalia hiyo picha kwa makini sana. Wakati ukiangalia jaribu kutafakari kwenye hiyo picha kuna kitu gani kinaendelea. Amka ukamue ng'ombe zangu. Huu ndrama iko. Nasiaku. Njoo kwanza nishikie huu ndrama. Achana na hiyo biashara, njoo na ndrama na nyonya. Kimbia. Mungu ngereye lahirene. Ndahorene. Nasiaku ndakupigia mshika ndrama vizuri. Rana. Eh? Leo ndio yeye wanaji huanu. Ndio maana ndama zangu wamekonda. Ah, hata sijakamua sana. Leo ananya hii nini? Ni kwanza shule mmeona. Kwanza shule? Eh. Wewe unajua shule? Bana sekuna na sekuna hata ukiwa hivi. Na sekuna nataka kwenda shule. Nataka kwenda shule. Bila idhini yangu. Nashuku. Kwani kabadilisha nguo juu ende machungani. Hayo gana. Lakini ngiro? Eh. Unasikia vizuri? Eh. Ndio nashukela bila gana ngana. Aje ende machungani. Umesikia? Lakini mume wangu mtoto anafaa kwenda shule. Maana kini mdogo. Alafu lingine. Yeye ni ile bragi? Eh. Unasikia vizuri? Eh. Aredo. Oh. Arama ngiwe swanga buri. Yeye ni? Ngiwe ngamri? Hapana, hapana. Jamani ndugu zangu, mimi kama baba wa familia. Mwanamke kutonisikiliza ni sawa ama si sawa? Sawa. Jamani wadogo zangu, mimi kumtetea mwanangu kwenda shule ni sawa au si sawa? Ni sawa. Bana seku unachofanya ni ukatili, hasa kumnyima mtoto haki yake ya kwenda shule. Ukatili. Eh. Kwa hiyo ni ukatili. Na unene wote ulionao ni ukatili wangu, sio? Bana sekula lakini mwanamke. Nitakupasua. Ameagagi. Eh. Agawe hore milio. Nini hilo? Kala garubara kolom. Mara. Mama na sekula mtukana. Hapana bana sekula. Hebu rudia, hebu rudia. Mara na rejo moyo. Ni mwanamke. Oya ya, mana sekuna raranji. Umemwaga maziwa. Arapaga na Rodrigo. Ana yuko leni. Umenisikia? Sasa mimi nakupa nini na umemwaga? Eh, unanipa nini? Jana unajua sijala nyumbani maziwa yangu yako wapi? Nimewapa watoto watakuwa na chakula. Mwanamke. Naondoka afu nije nikute vitu tofauti. Ya raga na dosto le moro enkiwa. Mama, heo. Baba amesemaje? Amesemaje hujasikia na siku? Babako amesema hamna kwenda shule na mimi siwezi kukuruhusu. Jamani mama kwa nini hamjui kwamba elimu ni muhimu? Sasa na siku mwanangu mimi nifanye nini? Weka mtetetu kwa baba mama niende shule. Nipo dogo zangu. Nikimruhusu huyu kwenda shule. Babake atanipiga hata anipiga. Atakupiga. Naona? Jamani wanafunzi wenzangu, mimi kama mtoto ni haki yangu kweli mama si haki yangu. Haki yako. Anachonifanyia babangu ni ukatili ama si ukatili? Ni ukatili. Jamani mama naomba niende shule leo tu. Sasa wacha nikuruhusu. Nenda na siku shule. Twanigo? Lakini sitaki ukacheze. Nataka ukasome. Kingine nataka urudi kwa wakati ni babako asigundue kama umeenda shule. Twanimo? Haya. Unasikia na siku? Haya. Wacha mimi nikachunge ili babako asigundue. Twanimo? Haya. Kimbia shule usichelewe. Hey. Shikamo mwalimu. Maraba mjambo. Hatujambo mwalimu. Kaeni. Asante mwalimu. Futua uga uko wapi? Ana chungulia dirishani. Naseku, njoo hapa. Njoo. Shikamo mwalimu. Sasa hivi ni saa ngapi na siku? Eh? Mwalimu. Wewe kila siku ni wakuchelewa tu, ni wakuchelewa tu. Mwalimu ni sawa. Leta mkono hapa. Mwalimu nisikilize. Nikusikilize nini na siku? Shika chini leta mkono. Nisikilize kwa. Leta mwalimu. Leta na siku leta mkono. Sita ipungui. Jamani wanafunzi wenzangu, mimi kama mtoto kuadhibiwa kila siku kutokana na makosa ya wazazi wangu ni sawa ama si sawa? Si sawa. Na urudie tena. Leo tunaenda kujifunza kuhusu ukatili wa mama na mtoto. Nani anaweza kuniambia mmoja hapo ukatili? Matayo. Eti jamani wanafunzi wenzangu. Mwalimu kuniita punda kwa kitu ambacho sijui ni sawa au si sawa? Si sawa. Na urudie. Mwalimu.
Ehe, na seku? Moja hapo ukatili wa mama na mtoto. Ndio. Ndoa za utotoni. Moja. Ukeketaji. Mbili. Watoto kutopoa elimu. Vipigo vya kina mama bila sababu. Safi sana. Mpigieni makofi. Asante sana. Na seku, una akili sana. Lakini tatizo lako wewe ni mtoro wa shule. Kwa nini? Babako? Hataki nije shule, anataka nikachunge. Sasa hilo swala sisi tutaanza kulishughulikia. Sawa? Sawa. Na usichelewe tena shuleni. Sawa mwalimu. Sasa nawaachia zoezi hapa. Kesho nitakuja kusahisha ya madaftari yenu. Sawa mwalimu. Saa imefika ya kwenda nyumbani. Mama amefika wali wa nyama. Sasa tunaenda nyumbani tutachelewa. Eo, nzuri za kwako. Nzuri jamani. Anyo na ngoma. Ngoma? Ebu, soge mnifunge punda angu hapa. Anyo na rabaye na ringishona. Ni kwamba nimemruhusu mwanangu aende shule. Ameenda shule. Kwa hiyo inabidi tu nichunge na nichote maji. Mama na seku. Nini huku kote? Yaani napigwa. Unapigwa na nani? Ona subiri. Pole pole. Minjuroi. Na huku. Kwani mume wako anakuwa mkatili hivi? Yaani ni mkatili. Kwani anakupiga hivi? Sasa mimi ni mkorofi tu. Na sina cha kufanya. Jamani wadogo zangu, hao nafanywa rafiki yangu manaseku. Ni ukatili ama sio ukatili? Ni ukatili. Manaseku. Hana kufanya manaseku. Ni ukatili. Sasa nifanye nini na siwezi ondoka? Maranga sana ogea. Nisaidie, nisaidie chap chap chote hapa. Au maroko. Tabalo kisi ndio kuna kiu. Nagiro kana? Eo? Ndipo ndio kuna kiu? Eh. Waldo horeka. Erogo. Wewe punda nani? Wa kwangu nimekuja na maji. Wewe ndio unashukuna homo kiu. Ashaku? Na siaku? Shukwai. Na siaku yupo. Kayeri. Ameenda kula. Unajua bana siaku akula asubuhi. Kwa ameenda kula? Eh. Kwa ndio upo punda na ng'ombe? Eh. Haya, acha mimi nipandishe ng'ombe wewe peleka punda. Haya. Kesho morele. Eh. Hanya bara mkatili. Na ng'ombe asubuhi. Amemwaga maziwa na kidogo hivi nipate ngeu nyingine. Ya huyo si video. Oh. Manaseku. Jamani nimefurahi. Ah, mimi pia nimefurahi jamani. Pole sana rafiki. Haya. Siku nyingine tuone. Haya jamani. Haya. Che, heula. Nagira na. Haya riana ndege ya ruaji kila saa. Hara yesa na ina muda rutu. Ya. Agaliko. Haya yela. Wow. Eh. Ina yela rodo. Tudo lori. Aha. Ah, mana mesti lagi. Ya gini. Haya basi na.
Aya, karibu bilionea wangu. Leta hiyo. Nikudumie nini? Leta ile. Ile tamu sana. Ya. Odi hadi chumbani. Karibu. Odi. Tupia hata kwenye baa kuna odi. Ndio. Wewe mwanamke. Uyu ni mteja au maua? Kila siku yuko. Na wiki na maendeleo ya watu. Lakini mteja wangu. Hebu nipe ile nyeupe na wahi. Enangere. Nawo? Nataka loni ambie. Oh. Yule mwanamke wako watano leo mpige mpaka ameenda kwa huyu wapi? Nawo? Nawo. Yule mbwa nimempiga. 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 Anachinjwa sasa hivi nyumbani. Sasa mimi nataka niukate ulevi. Kuna yule mtoto wangu ambaye tulishaongea na ukanipa ng'ombe zako nusu. Ebu yule na sio kuu. Hebu njoo tumalize leo uje mchukue. Amaje? Yule mtoto wako anaisoma? Unanikata pombe? Sio. Unanikata ulevi? Hata mambo yako. Sawa na ujadili bana siku kumwonyesha mwanae angali ni mwanafunzi. Ni sawa ama si sawa? Si sawa. Sasa nyewe walevi naombeni vyombo vyangu. Hela zangu ondokeni. Na siku? Eh, garani garani. Mama dada mwangole aliki baba? I baba? Eh. Ndio rengera hii erode baba lino. Ana hiyo na irogni abor. Jamani mama. Ire wena no irole babali no kage aranga mayo gogoino peye neloru nanga mago goino aiya agiro kana au anyu dugara ne manara nasho kubuli jere mura Anya ngolega roye. Oh, pasena na damo ya maramorwa roye. Kiri ngolega tega bendla ngarwa kamuna ran. Oh, ai ngarwa age meri. Meri ngamurata. Aha. Age pasera gali. Anga na ne boya be anga. Sera gali. Eh, pasera gali na bale bana roki. Sera gali. Eh. Jamani ndugu zangu, mimi kama baba wa familia, kulitawala boma langu ni sama si sawa. Oho. Eh. Oh, what are you doing? Ningira nakiro? Eh. Umenyamaza kama nguzo. Unanisikia? Bana Seku, mimi kama mama yake mtoto tunafaa wote tukubaliane. Wale akinyana kerai mihori enkerai nememurari. Na Seku anafaa kwenda shule. Nani tegea? Kerai. Agali. Arede duangara nakiro.